mgani ndio mnoma? Ah, hao nyame ride ni mgani mnoma? Ni huyu Japan. Na mwambie ni wa Japan. Mdeadly. Ni mdeadly? Aya, mruka sana. Mruka sana? Hajao kwa vate. Ni mnataka ku ride kama hapa, kama sisi? Ni master. Wewe ni master? Oh yeah. Na wewe? Ay, awani naogopa hapa. Unaogopa? Eh, lakini napenda ku ride. Opa. Ni hata nikungwa. Uzafunzwa sasa. Number three. Who's number three? Brian Marie. Wow! Number three! Good work! Number two, Max the Frenchie. Well done, Max! Thank you. Yo, congratulations. Thank you. I'd like to highlight that. No, he has to stand on the podium. No, he has to stand on the podium first.